Mvua zinazonyesha Dar es Salaam zimesababisha kifo cha mwanafunzi wa shule ya sekondari Makoka, huku zikiacha baadhi ya wakazi bila makazi kutokana na makazi hayo kufurika kwa maji. Tupate taarifa zaidi. Mwanafunzi huyo amekutwa na umauti baada ya kutumbukia ndani ya mto Gide karibu na Kimara Baruti, eneo la nguzo 400, wakati akivuka kwenda kwenye bomba la maji linalotumika kama kivuko kuelekea shuleni. Polisi walitaarifa mapema na pamoja na kikosi cha uokoaji wametafuta, hawajampata, lakini taarifa ambazo nimezipata sasa hivi tunavyoongea, kuna mwili umeonekana eneo la Kibo. Kwa hiyo ndo wameenda kutoa ili waweze kujua kwamba ndio huyu tunayemtafuta au ni mwingine. Niliyemshuhudia ni yule kijana akiwa anaondoka na maji. Hiki kitendo jamani kinatuumiza. Kinatuumiza, tutatenda kazi wanaondoka. Tunaomba msaada, mtutengenezee daraja. Maeneo ya Kijitonyama na Tandale wakazi hawakuweza kuvuka daraja la Mto Ng'ombe kutokana na maji kufunika